Na tukisalia papo hapo kwenye Azimio One Kenya ni kwamba mgombea mwenza wa rais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua leo alipeleka kampeni za kupigia debe muungano huo katika ngome ya naibu rais William Ruto huko Uasin Gishu, huku akihakikishia wenyeji kwamba hali ya maisha yao itaimarika endapo watashika hatamu za uongozi. Karua alihudhuria ibada katika kanisa la Ayub Kinywa PCEA mjini Eldoret kabla kuelekea katika uwanja wa Huruma. Alimsuta naibu rais William Ruto kwa madai ya kukosa kumheshimu kinara wake Rais Kenyatta, hali ambayo imechangia malumbano ya mara kwa mara. Aidha alisema serikali ya Azimio itakabiliana na ufisadi bila mapendeleo. Mkutano huu ulihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa bonde la ufa, akiwemo gavana wa kaunti Elgeyo Marakwet bwana Alex Tolgos na aliyekuwa waziri wa zamani Dr. Sally Kosgei. Sema yeye aendelee kurudi hapa akutane na watu. Leo amekuwa Eldoret town, lakini tunataka aende mashinane. Kuna mama anangojea. Hawezi kuwa na rais wawili kwa nchi moja. Hawezi kuwa na gavana wawili kwa kaunti moja. Ukichukua kiti ya deputy wewe kuwa deputy. Na sio rais mdogo. Tumekubaliana. Na kama unataka kiti ya rais, heshimu rais aliyoko, sababu ukikalia utastahili kuheshimika.